Simulizi na JK. Leo katika simulizi na JK tunayo simulizi ambayo inahusiana na watu walioota ndoto za kutisha na kisha zikatokea kweli. Je, umewahi kuota ndoto mbaya ukaamka moyo ukidunda, alafu siku chache baadaye jambo la kushangaza kweli likatokea? Watu wengi huamini ndoto ni mawazo ya akili tu, lakini vipi kama baadhi ya ndoto zinaonekana kuonya kabla ya majanga? Leo tutaangalia simulizi za kweli zilizoripotiwa duniani za watu waliodai waliota ndoto za kutisha na baadaye mambo yakafanana kabisa na ndoto walizoziota na kweli yakatokea. Na hawa ndio watu walioota ndoto za kutisha na zikatokea kweli. Wa kwanza ni Abraham Lincoln. Aliota ndoto ya mazishi siku chache kabla ya kuuawa mwaka 1865. Rais Abraham Lincoln aliripotiwa kuwaambia marafiki zake kuwa aliota ndoto ya ajabu. Katika ndoto hiyo alikuwa akitembea ndani ya ikulu ya White House, akasikia vilio, akaona jeneza likizunguka, na askari alipomuuliza ni nani aliyekufa, akaambiwa amekufa rais. Siku chache baadaye Lincoln alipigwa risasi katika ukumbi wa michezo. Je, ilikuwa ni bahati mbaya au ndoto iliyomuonya? Na ndoto ya pili ni ndoto kabla ya Titaniki. Mwaka 1912 Titaniki iliondoka kwa safari yake ya kwanza. Baadhi ya watu walikuwa na tiketi walidai walihisi hofu kabla ya safari. Wengine waliota meli ikizama, wengine walibadilisha safari dakika za mwisho, wengine walikata tiketi lakini walisita kupanda meli kwa ajili ya safari. Baada ya Titaniki kugonga barafu na kuzama, hadithi hizi zikaanza kusambaa. Swali linabaki, walijua kitu kabla ya dunia nzima kujua? Na ndoto ya tatu ni ndoto ya Mark Twain, ndoto ya kifo cha kaka yake, mwandishi maarufu sana duniani. Mark Twain aliandika katika kumbukumbu zake kuwa aliota kaka yake Henry akiwa kwenye jeneza. Jeneza lilikuwa la chuma, juu yake kulikuwa na maua meupe. Wiki chache baadaye Henry alikufa baada ya ajali ya meli, na kifo chake kilitokea vile vile kama alivyoota mwandishi maarufu Mark Twain. Twain mwenyewe alisema tukio hilo lilimshitua maisha yake yote. Ndoto ya nne ni ndoto kabla ya mlima Pele. Katika kisiwa cha Martinique mwaka 1902, baadhi ya wakazi walidai kuota moto ukitoka mlimani, ardhi ikipasuka na mji mzima ukiungua. Siku chache baadaye mlima Pele ulilipuka na kuangamiza karibu watu wote wa mji wa Saint Pele. Je, ndoto hizo zilikuwa ni onyo? Na ndoto ya tano
ni ndoto ya Haba Fani, ndoto ya mama. Mwaka 1966 huko Wales, Uingereza, lundo la taka za mgodi liliteleza na kufunika shule. Watoto 116 walikufa. Baadhi ya wazazi waliripoti kuwa walikuwa wameota shule inafunikwa na udongo. Usiku ulipopita, mama mmoja alimtahadharisha mtoto wake na kumwambia kuwa leo asubuhi ameota tukio la ajabu. Kaota kuwa shule yao imedondokewa na udongo. Masaa machache baadaye, janga likatokea kweli. Na ndoto ya 6 ni ndoto kabla ya tetemeko la China. Kabla ya tetemeko kubwa la Tangshan mwaka 1976, wakazi waliripoti ndoto za majengo yakianguka, ardhi ikipasuka na watu wakilia. Usiku huo huo tetemeko likaua maelfu na maelfu ya watu. Na ndoto nyingine ni ndoto kabla ya tsunami iliyotokea mwaka 2004. Baadhi ya manusura wa tsunami katika bahari ya Hindi walidai waliota maji makubwa yakija. Wengine waliota bahari ikirudi nyuma. Baada ya janga hilo, simulizi hizi zilirudiwa kwenye vyombo vya habari. Na ndoto nyingine ni ndoto ya laana ya Tutankhamun. Kabla ya kaburi la Tutankhamun kufunguliwa mwaka 1922, baadhi ya watu katika msafara walidai kuota ndoto za vifo. Miaka michache baadaye, baadhi ya washirika walifariki kwa magonjwa tofauti. Vyombo vya habari vikaita tukio hili laana ya Farao, lakini wanasayansi walisema inawezekana kuwa bahati mbaya au magonjwa ya kawaida tu. Baada ya kusikia simulizi hizi zote, swali linabaki moja. Je, ndoto zinaweza kweli kuonya kabla ya majanga? Au ni akili ya kibinadamu tu inayounganisha matukio baada ya kutokea? Swali linakuja, je, umewahi kuota ndoto ya kutisha halafu baadaye kitu kama hicho kikatokea kweli?